na tunamheshimu maoni yake ndugu yangu Governor Kingi. It is we are respecting his views and his opinions, and that is what democracy is. Demokrasia ni hiyo, kwa kila mmoja ako na haki ya kuweza kuwa na mwelekeo. Lakini pasi chombo cha kwanza tumekuwa na KADU. Hata kabla KADU kulikuwa kuna Coast People's Party, kisha baada ya hapo kuna KADU, kisha baada ya hapo tena kukaa kuna na ile advent ya kuwa kuna Kenya inaingia single party rule. Baada ya hapo tuliporejea tena katika multi party democracy, tumekuwa KADU asili, kumekuwa na shirikisho, na hakuna mtu ambaye kwamba alikuwa vitukana ama vikejeli vyama vile. Lakini mimi tu ningeomba kwa yoyote ambaye kwamba anataka kuanzisha chama, ni bora usianzishe mwaka tu election, because then you're not propelling an agenda, you're propelling an interest. Your agenda should always be propelled prior to the election, so that means actually after 2022 kuanza ile propelling movement from then, so that ikifika 2027 tunakuwa kama ni kweli ni chombo, then you have a chombo ambacho kwamba ni nini, you don't have a toy car but you have a proper car.